Hii ni siku ya mwisho ya mashindano ya mchezo wa kandanda iliyoratibiwa kuwashughulisha na kuwapa motisho kwa vijana pamoja na wanafunzi wakati wa likizo ya COVID-19. Hii ni kutokana na ripoti inayoonyesha kuwa wanafunzi wengi wanajihusisha na mihadarati, ni shughuli ya kujitolea kutoka kwa vijana hawa pamoja na wasimamizi ili angalau wajishughulishe. Ni kutokana na hafla kama hizi maafisa wa usalama wamejitokeza kuwapa ushauri wa vijana hawa. Sports actually ni an event ambaye itafanya vijana yetu wawe kila wakati ile mrengo mwingine ambaye watu wanaza zingine wanaenda kwa ile mrengo ambaye mnajua si mzuri. Sports inamaliza hizo, because every time unajiengage kwa maneno ya sports. Serikali ya kaunti ya Wajir imelaumiwa kwa miaka iliyopita kwa kukosa kutoa suluhu kwa changamoto zinazowakumba vijana, kwani mambo makuu yasiyoangaziwa yakiwa na sporti na shughuli za mchezo. The other request also goes to the county government of Wajir. Since the inception or from the election up to now, even though our county government had a lot of court cases here and there, there is no successful tournament that was done By His Excellency the Governor. So our request is that now that you have seen a very good talent here, to also organize this kind of football across the county, not only in Wajir East Town. Huku juhudi za kutafuta suluhu la kudumu kuhusiana na vijana dhidi ya visa potovu likizidi kuongezeka, hali inahofiwa kwa hatari kwa kizazi hiki hasa wakati huu mgumu wa janga la COVID-19. Tumeanza vizuri, na tunamaliza vizuri, na sisi ndo tume champions wa Wajir County side so far, na tunashukuru pia wale ambao wameweka hii ligi na pia sasa vile corona ilianza, mapelezo walipotea, waliwacha football. Hii tournament naona kila mtu sasa wameenjoy. Hii tournament ilikuwa inavunza watoto kitu ambaye watu wanafurahia. Kama hii tournament hatungecheza, watoto wangeenda kukaa kule matown ama hii soko tunaita Sorehe, wangekula madara. Nikiripotia Alpha TV, langu jina Abdi Fata Ismail.